الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. يو إن شاء الله وتعالى كتك درس ليت ولا يو أم بالو نكتك مدرسة رمضان مكهو الفنبلنا شريني يلو ضميني وانا لامو يوث ألايانس. Tutazungumza yule kundi la pili katika yale makundi maalum ambayo hupatikana katika jamii zote. Yana tulikuwa tukizungumzia kuhusu kundi la mayatima. Leo tutazungumzia kundi lingine katika makundi ya watu madhaifu ambao wanahitaji muamala maalum. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu kundi hili ametuelezea namna ya kuamiliana nalo. Leo tutazungumzia kundi la wakongwe. Yani watu wazima, wazee sana. Ukongwe ni jambo ambalo kwamba ni marhala katika marhala ya maisha ya binadamu. Yani ni stage moja katika stages ambazo mtu huzipitia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaia kwenye Qur'ani katika aya mbili tatu kuhusu marhala haya. Kwa mfano alipotuambia kwenye Qur'ani, huwa alladhi khalaqakum min turabin. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliwaumba asili yenu nyinyi wanadamu kutokana na mtanga. Thumma min nutfa, kisha akawapangia mutokane baada ya hapo kutokana na mbegu za manii. Thumma min alaka, thumma yukhrijukum tiflan, kisha Mwenyezi Mungu huwatoa matumboni mkiwa ni watoto tayari. Thumma litablughu ashuddakum, kisha muende mkue paka mukomae kabisa. Thumma litakunu shuyukhan, baada kukomaa hamutabakia kwenye hali hiyo. Thumma litakunu shuyukha, kisha muteremke ngazi zile mpaka muwe wakongwe, muwe watu wazima kabisa. Wa minkum, na katika nyinyi pia wako ambao hawafikilia hapo kwenye ukongwe. Man yutawaffa min qablu, wako wafao kabla hawajafika umri wa ukongwe. Kwa hiyo umri wa ukongwe ni jambo moja ambayo ni sehemu katika maisha yetu sisi wanadamu, hatuna budi nayo. Maadam tutaishi kwa umri mrefu tutasikilia mahali kama hapo. Na una changamoto zake, ama una zile ambazo za mkuliwa ndaro zake na biri zake katika mambo kama hayo. Na Mwenyezi Mungu katika nyingine ametuambia, wallahu khalaqakum thumma wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila arzalil umur likay la ya'lama ba'da ilmin shay'an inna Allaha alimun qadir. Katika changamoto kubwa za uzee, za utu uzima, kama Mwenyezi Mungu alivyotaja kwenye aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa amewaumba nyinyi na wako katika nyinyi ambao kwamba watarudishwa ila ardhalil umur. Ardhalil umur, umri ule wa ukongwe kabisa, yani kwamba hatambui jambo tena. Likai la ya'lama ba'da ilmin shay'an, mtu hoyo hoyo asikile wakati awe haisi chochote, memori yake imefutika kabisa, yote aliyokuwa akiyajua mpaka atasahau hata ina lake. Mtu atasahau hata ina lake, aweza kusahau. Hii ni hali binadamu humpitia. Na wengine wanena kwamba la, binadamu hufikilia mahali hapo ni kwa sababu memori yake imejaa sana, sasa hakumbuki tena yale mambo ambayo yamo ndani. Na hii ni hali ambayo binadamu, sasa binadamu akisikilia ama akikaribia mahali kama hapo ahitaji kushughulikiwa kwa namna maalum ya ule umri wake ambao amesikilia, kama Mwenyezi Mungu anavyotuambia, wallahu khalaqakum min dhafin thumma ja'ala min ba'di dhafin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwa dhafan wa shiba. Mwenyezi Mungu amewaumba nyinyi asili yenu min dhaifi, kwa udhaifu. Yani wewe ulipozaliwa ulikuwa ni dhaifu sana, huwezi kujisaidia kwa lolote, huwezi kunena utakalo, huwezi kunena mimi huumwa wala nasikia ndaa wala kadha, huwezi chochote. Kisa baadaye hamkubakia kwenye marhala hayo siku zote, ni marhala alipita kwa muda, mkarudi mkawa kubwa, mkaweza kuifanya mambo yenu nyinyi wenyewe, mkajisimamia, mkaenda mbio huku na kule. Kisa thumma mejala min ba'di quwwatin dha'fa, kisa hizo nguvu pia hazidumu, huya ukarudia tena ule udhaifu uliokuwa nao mwanzo ulipozaliwa au zaidi. Dhafan wa shibatan, na uzee na ukongwe. Kwa hiyo hili ni jambo lipo
ni katika nidhamu za maisha yetu, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotupangia. Na Mungu ametutajia kwenye Qur'ani baadhi ya maneno ya watu wema waliokuwa wakikubali hali. Kama Nabii Allah Zakaria alayhi salam alimwambia Mwenyezi Mungu, idhnada rabbahu nidaan khafiya, alipomuomba Mola wake kwa maombi ya taratibu sana, kwa siri siri. Qala, akasema Zakaria, rabbi, e Mola we, inni wahana al'azmu minni, mimi kwangu mimi mifupa imekuwa haina nguvu tena. Na hii ndio hali tuishuhudiao kwa watu wazima. Mtu mzima aweza kuanguka mahala pashubiri moya tu akavundika, ambapo kijana aweza kutoka mahala parefu paka tini asiumie asivundike. Inni wahana al'azmu minni, mimi kwangu mimi mifupa yangu imekuwa haina nguvu tena. Washta'ala ra'su shayba, na kitwa changu chote kimeenea nyenyeupe kama pamba. Sasa walam akun bidu'ika rabbi shaqi, ni pamoja na hayo mimi si akata tamaa kukuomba. Hapa Zakaria alikuwa kitapilia kuomba mtoto. Sasa kwanza ikubali hali yako, mimi ni kuwa mzee, yani hali yangu hii ni tamaa ya kuzaa imekuwa ni chache, lakini si akata tamaa kwako wewe Mwenyezi Mungu kukuomba. Na huo ndio msimamo wa mtu akata tamaa kwa Mwenyezi Mungu. Muombe na muombe, na siku moja Mungu aweza kuitikia maombi yako. Na katika haja ambazo wakongwe wanazihitaji wazitaka ni kupatiwa mahitaji yao yale ya kawaida, yani kula, kunwa na kadhalika, mahitaji yote, kutibiwa. Na hapa hukumu ya Uislamu namna hii, iwapo ule mzee ule mkongwe ana chake, yani mtu una chake, zile gharama zote maadamu mwenyewe uko hai na chake unacho, ni kusarifiwa kutokana na mali yake mwenyewe, si jukumu la watu wengine kumgharimikia. Maadamu unacho chake, ni yeye mwenyewe agharimikiwe kutokana na kile chake ambacho unacho. Sasa iwapo ni mtu uko ulimwenguni lakini hana kitu, hana chochote cha kuweza kumsimamia katika maisha yake. Sasa hapa jukumu litakwenda kwa watoto wake, kama unao watoto, au kwa watu wake wengine wa karibu, wao ndio wana jukumu la kumwangalia. Akikosa watu wake wa karibu, sasa jukumu litakwenda kwa mujtamaa kwa jumla, jamii lazima iwajibike kumwangalia mtu mzima ambao hana watu, hana kitu. Yani na haya hutokea, mtu kawekwa mahala hana kitu, hana mtu, hutokea, si kwamba ni mambo hayatokei. Na kama tu yao, mara nyingi mtu akikosa kitu ukosa na watu pia. Kama mmoja alimwambia mwanamume, pia mtu akikosa chake hutukiwa na ndugu zake, inaitwa mwenda zake wendani kukimbia. Hivyo kiwa huna kitu wewe usitarajie kupata watu, lakini ikiwa unacho kitu hata usikuwa wako watakuwa wamekuwa watu wako. Na katika haja ambazo wazee wazihitaji na ni haki yao tekelezewe, ni kuangaliwa matumizi yao ya dharura kila siku, kuangaliwa afya zao pia. Na ikiwa mzazi ahitaji mtumishi mathalan wa kumhudumia, na ni hana kitu yeye mwenyewe kuweka mtumishi, ni wajibu wa wale ambao msimamia yao wamweke mtumishi. Hata wanazuoni wanena, ikiwa mtu mzima ahitaji kuwa na mke mathalan, na ni mtu mzima lakini mwenyewe ameiona bado mimi nahitaji kuwa na mke, ni wajibu wao wale wamsimamia yao, kiwa yeye hana kitu, wamzengelee mke, wamuoze mke, wamwangalie yeye na mke wake. Maadamu ni yambo alihitajia, ni wajibu wao wamwangalie yeye na mke wake, maadamu mwenyewe hana chake. Kiwa unacho chake tafanyiwa kwa zile ambazo nzake mwenyewe, hataungulishwa mtu, hataungulishwa mtu. Lakini kiwa hana, hatuambiwa hana kitu basi nadhaliliki, hapana. Kiwa hana kitu, hata kama hana na watoto, itakuwa bado wajibu wa kuangaliwa uko yule mujtama, jamii kwa jumla. Na ikiwa atakumwangalia itapata madhambi. Na wajibu wa watoto ni watoto wa kiume, ukiwa wapo wa kiume. Kiwa hawapo wa kiume, ama wa kiume waliopo hawana uwezo, watoto wa kike pia huwapasa kumwangalia mzazi wao. Na mambo hapa kwetu kwa hakika ni kinyume, kwa sababu ingawa jukumu mwanzo wanalewa wanaume, mara nyingi utakuta
watoto wahangaikia wazazi wao ni watoto wa kike. Ndio wenye ghera na hima na bidii ya kuangalia watoto. Na huo na aibu wao kumuona mzazi wao, babao, mamamao, udhalilika, mahuzunguka zunguka ndiani ovyo ovyo. Kini watoto wa kiume hawaoni ni yambo, hii watia tu. Ingawa ndio mwao wao ndio watu wa kwanza kuchukua hilo jukumu. Na kadhalika katika kuangaliwa ni kupoa heshima. Mahitaji anayoyataka mtu mzima ni kupoa heshima. Asifanyizie dharau na kudhalilishwa na kadhalika. Apoa heshima na wote wale ambao wanaomzunguka zunguka. Na hili jambo lina fadhila kubwa. Na Mtume sana alituambia ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi. Hakuna mtu yoyote barobaro mwenye nguvu zake atamuheshimu na kumtukuza mtu mzima kwa ajili ya utu uzima wake. Hamtukuzi kwa ajili ni mzazi wake ama ni mtu umempa kitu na tamaa. Amemuona tu kwamba ni mtu mzima, kwa hivyo akamwekea heshima. Kamuheshimu ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtolezea naye huyu mtu aliyemheshimu mtu mzima wakati wa ukongwe wake mwenye naye kumheshimu. Yani wewe ukimheshimu mtu mzima kwa ajili ya utu uzima wake na wewe ukaishi pako kwa mtu mzima, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutolezea mtu na wewe akufanyie yale uliyomfanyia ule mtu mzima ambao alikuwa humuisi alifu wala be. Hii ni fadhila ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa mwenye kumwangalia mtu mzima. Kisa hawa watu wazima wana hukumu zao katika sharia maalum kwa ajili ya utu uzima wao. Moja katika hukumu zao ni kwamba wao katika zita hawafai kuuawa. Makundi madhaifu yote hata wakenda zitani hawafai kuuawa. Moja wao ni watu wazima, wakongwe, wanawake na watoto ambao hawayabalighi. Zijana yani wakishiriki kwenye zita, si kwamba ni marufuku yao zijana wasiuawe kwenye zita. Uislamu ulipokuwa ulikuwa na hizo sharia, watu wazima wakongwe, wanawake na watoto ambao hawayabalighi, hawa katika zita hawafai kuuawa kabisa, ni marufuku hata kama walikuwemo kwenye zita. Ila iwapo mwanamke mathalan yeye mwenyewe ameshiriki ngangari kwenye zita, yani hakutukuliwa tu kwa si kwa khiari yake, imekwenda na meyunda kupijana kama pale, ni hukumu ya mwingine yoyote. Kadhalika kuna baadhi ya mambo ya wajib, watu wazima wakisikilia umri kama ono wa kusamehewa hayawapasi tena. Kwa mfano tuko Ramadhani, sisi kwenye mwezi wa Ramadhani, ibada ya somu. Ibada ya somu kwa mtu mzima ambao amekuwa haiwezi tena ile somu, amefunga nyaka za kufunga, hii faradhi humpomokea, huwa halazimishi tena kufunga maadamu amekuwa hawezi tena sasa kufunga. Yeye hawezi kufunga sasa, badali yake kiwa aweza kutoa fidia, atatoa fidia kwa kila siku ambayo amekula katika Ramadhani. Lakini kulazimishwa kufunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa msamaha kwa sababu ya kuangalia ile hali yake aliyonayo ya utu uzima na ukongwe, kwamba sasa hiyo huyu kufunga hawezi tena. Kadhalika kuswali, haambiwi usiswali. Swala ndio ibada ambayo haina udhuru. Swala ni ibada ambayo haina udhuru wa umri wala wa safari. Katika kuswali lakini usahilishiwa kama tu yuao kusimama katika swala, ni jambo la faradhi, jambo la lazima. Hauruhusi kuswali bila ya kusimama mahali pa kusimamia. Lakini ikiwa umekuwa mtu mzima mkongwe, kusimama huwezi tena, maguu haya kuitiki hayashiki, waruhusiwa kuswali kwa kuketi. Ikiwa umekalifika hata kuketi pia huwezi, waruhusiwa kuswali kwa kulala. Lakini sala kupomoka haipomoki, si kama somo, kwamba somo waweza kuambia ukisikia mahala fulani huna tena ulazima wa kufunga, badali yake utakuwa ukitoa fidia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja hawa katika hukumu hali pangine, anasema illa almustadhafin. Alipokuwa Mwenyezi Mungu kionyesha kwamba ni makosa watu kubakia katika mia ambayo wao hupata udhalilifu, mia ambayo si ya Waislamu huteswa, hupata dharubu, kubakia wasiondoke, alipowataja kisamisho alileta istithna, akatoa katika hawa waliolaumiwa, akaina illa almustadhafin,
ila wale watu ambao ni madhaifu kule kutoka pale hawawezi. Mina rijali, katika wanaume ambao ni madhaifu, yani wamekuwa watu wazima sana au ni wagonjwa, wal wildan, wal nisa, na wanawake ambao kwa siku za nyuma ilikuwa ndharubu kwa kuweza kusafiri kutoka kwenye mii yao, wal wildan, na zijana watoto ambao hayabalighi. Hawa walifanyiwa istithna, yani hawa hawamo katika ni hukumu ambayo Mwenyezi Mungu alionyesha ni makosa kwa Muislamu kuishi katika mahala anapopata idhilali na udhalilifu na unyonge, akiwa aweza kutoka lazima atoke aende kaishi mahali pengine bora kuliko pale. Lakini Mwenyezi Mungu akawatoa katika lawama hii ni makundi matatu: wanaume ambao ni watu wazima, na wanawake, na zijana. Hizi ndizo ahkami makhususi zilizowekwa kwa watu wazima. Na mtu ataka watu wazima wapoe heshima yao, kimuona mtu mzima njiani, si kama sio tuonao hapa, mtu akupiga mzee punda huyo, hawezi kukupa heshima, hawezi kufanya. Na wenye mahonda nao namna hiyo hiyo, tahajali atakuparaga tu, hakuangalia umri wako, hakisii kwamba labda wewe husikii kwamba kuna chombo kiao nyuma yako, na namna hiyo. Kwa hiyo atakawapo heshima, kila sampuli ya heshima wanastahiki wafanyiwe. Ikiwa kuna mahala kuna mlolongo wa kungoja yambu, wapoe nafasi waruhusiwe kuingia mbee. Ikiwa ni mahala mmekwenda mathala na haja, mtaka kwenda chooni, mtu mzima ametokeza, mumpe nafasi. Ni mahala pa usafiri, ameingia mtu mzima, nafasi za kuketi hakuna, mtu ainuke ampe nafasi, kwa sababu ya kuheshimu ule utu uzima wake, aingie katika ile kundi. Mtume alituambia ma akrama shabun shaykhan lisinihi illa qayyada Allahu lahu man yukrimu inda sinnihi. Hamtukuzi mtu ambao kama ni barobaro kamtukuza mtu mzima kwa ajili tu ya umri wake, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtolezea na yeye mwenye kumtukuza atakapo naye kusikilia katika umri kama huo. Mwenyezi Mungu atuwafikie insha Allah, atujalie ni wale ambao tusikizao mema tukiandama, na yasokuwa mema tukiepuka. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahlan faj'al umurana kullaha sahlan wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Wassalamu alaikum, jazakumullahu khairan.